السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، إخواني في الله، سنبدأ درس لها أهمية أو فيه أهمية قصوى. مفر إسر dans quelques instants on va commencer le thème très important. Quel thème? Dans quelques jours on va jeûner le jour de Ashura et Taswa. Dans quelques jours, on va commencer nouvelle année musulmane, première Muharram. Les jours qui restent avant le premier Muharram, c'est très dangereux. Très, très dangereux. Pourquoi? Il faut connaître bien l'épisode d'aujourd'hui. Et on doit faire quoi avant le jour de Ashura et Taswa? Tout ça, on va connaître aujourd'hui, Inch'Allah. Watkufu wa Islamu wa imani na mahabba ya dini na usilamu. Haini za jiri duniani si uzamba ugharimwe darasa. Haini za jiri Komori si uzamba ugharimwe darasa. Eza jiri ifarant si uzamba ikangizu muhimu. Yabu si ugharimwe darasa randu. Ikanga mwondrongo za jiri si uzitia rizivumbu wa buhari harimwe darasa. Yabu abasa harimwe wana segundi manu ngarjungji ya randise idarasa ya tatu ya leo. Idarasa ya leo ungejuka ili za nrongo zinji. Ya mzumri ya beze ya partaje video inu, haina mwanademu ya ishilie, ya igarde, ya do ishilie, zenti huzinu, zonti pia, ili ya juwe ezabidi ya fanyi. Zenti huzaba kizinu, zinu hatuari swafi, arma mwanademu. Fundi, zenti huzaba kizinu, apartir dweme, huendo usoni, zinu nti huzilo tre, tre danger. Harimwa mwanadamu. Dangereux jibu fundi. Garju uzeleza. Numero 2. Harimwa kelke juru. Garju unjia ye premier Muharram. Domo hawa nyumeni wa Kiislamu. Baada yabo. Garju unjia wa harimwa yetumu. Ya Taswa na Ashura. Baada yabo. Ngasina zahusu omwezi unu unjia wa wambao Muharram. Ikawo mtume sallallahu alaihi wasallam hamba ukana armuhadis. Haileza. Ma min asiyami afdal. Au kama kala sallam. Rawahu muslim. Baada ramadhan. Min shakhri Allahi al-Muharram. Mtume hamba kabati. Mwezi. Tumu yenza valueri. Na utukufu. Na daraja. Husoni mwa Mungu baada ya he Ramadhani rahane tumu mri yaifunga omwezi wa Muharram ya zamba mtume Muhammad yani yemba hindu yetumu yashinda yetumu ya sunna ujohi funga omwezi wa Muharram unuja wa yesemenini jawe ndo mwezi wa Ramadhani basi. Uondo mwezi rdusu buti, rikompare, rambe unu utende ya unu. Nduo basi. Fundi, ya zamba mtume Muhammad. Hamba kavati mwezi. Kavu, tumu, ujua hifunga dunia nivana. Ikane utukufu, ikane daraja, ikane thawabu, ikane uwani shewu. Ihubangulie madhambi, ihugeze daraja, ihunika utukufu. Baada ya Ramadhan, yani apre Ramadhan, hamande tumujohi funga omwezi wa Muharram. Subhanallah al-Azim. Hadithi sahih, rawahu Muslim. Irengwa ni Muslim. Na hadithi, yo hadithi ya Bahureira. Bahureira ya renga na mtume, alafu irengwa ni Muslim. Hadithi ya satena ya rengwa ni Ibn Abbas. Ibn Abbas.
basi mtume sallallahu alayhi wasallam akaufumbua hamba mtuona mwezi nijibi wawo hakuni funge tumu yenza fadhila nitarajio ni hunde fadhila haku hamando mwezi wa Muharramu mtulinda subhanallah mtume alikuwa tisilinda mwezi ambao nitofunga tumu nipare daraja na thawabu na utukufu mbele ya Allah plus rahano mwezi unu wa Muharram shagrullah ndo mwezi wa Mwenyezi Mungu semenija wangarandisao o mwezi wa Mwenyezi Mungu wohambwa shagrullah ndo mwezi wa Mungu yemezitia Mungu yemezipia ya hai shaunu hajini kaswafi hamba unundo wahe yeye Zabarindi, tuliyebu mkana baraka, baizo ndeze temu za balia edarasa ya leo. Yonde suje ya balia, sha, ngabonrongorjuzi tia tena, za haja, za husuye misiyo, ngabo suala rjuli jibu yao, ngabo na suala la husunrongo za jiri komori, lazima ngarjuzi tia mbabi yao. Haizo, watukufu wa khairi wa imani wa jamalifu na mahaba na usilamu. Atashevo sentuiri. Na mtieze sentuiri nyontipia. Haina mruya tie sentuiri ya hae baye voli sangeju hao. O wakati unu nga mjua ukamuti wakati mwangu. Shala zimari subirie rinjie ogaremwa iye voli. Nebo inge. Haina mwanada mulo harumwe darasa na veze ya partaje haraka. E ya tuwa ya partaje na veze ya partaje. Esheleye ya tijodhulumu o wananya e darasa wa johanza wa dunge. Waishiliye eza mungu neza mtume. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watukufu rahare jajusa yevoli si waislamu. Namjuni samihi eritowe fatiha. Speciali rahare jajusa yevoli. Mnyezi mungu ya ninke shibra zefami. Zahuwa na nyasi. Wahundwa nele kafa liba. Nyezi mguna wanike sibra. Kamjua weza jiri liba. Ya he ereporo ya klate. Ha zindu za kaho ereporo mahaminji. Za aluminiumu za kayawe zinji. Bokozika na hatuari. Za klate. Za tambaza yenusu ya homji wa liba. Izo mziwono harumaze tele. Izo ngamjoka o wahafangwa o plus ya santranti. Plus ondo wahafa. O wajuruhiwa walomo lapitali ngwawo wa plus ya 5000 blessé. Tibasi o wamenyi haze nyumba za hawo za jumuha hehehe explosus ya jiri ngwawo 300000 zihwi majana mara. Waundo wa sawatona bahano bolala ze nyumba za hawo za jumuha. 300000. Ye se pa facile 300000. Bof. 300000 personnes. Yonde nzuwa ni kamili. Yonde ngazija kamili bomze. Bondo alunga zija 300000 personnes. Wow. Subhanallah. Bondo wamenyeshi haza nyumba tsone bahano bolala. Harimwa ze khabar za jir liba, harimwa expression ya jia jiriho ya pasuha ya menyaze nyumba wandu wa hafa wasawa lo zirewe wasawa lo mulapitali wasawa tsona bahano wandiso lazi wa mahala wefanywa place za ukawalaziwa aizo yabo Mwenyezi Mungu na wanike sibra bainde namna hu silamu ekamru hajua mwana nya ya hundwa ni tabu mra hujua mwana nya ya hundwa ni shida lazima mru ya mtole fatiha mru ya tabihe yonde namna hatu si waislamu yonde usilamu wa hatu yonde imani ya hatu sonti pia ngaritsa wao rikaye oharimwa oandikao wa amini Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala Mwenyezi Mungu narinikeza khairi Mwenyezi Mungu narinikeza baraka Mwenyezi Mungu na wanike subra na ruatole fatiha Mwenyezi Mungu na wanike subra Mwenyezi Mungu ya wani ke subra Mwenyezi Mungu ya wanike jitihadi Mwenyezi Mungu ya wasaidie ya woneso walo wawade Mwenyezi Mungu ya samiho wa hafema dhambi ya hao Mwenyezi Mungu ya watie mbeboni Mwenyezi Mungu ya wabulie milango ya khairi surtu watona bahano bolala wanrua wenji se pa facile 300000 personnes deja zenyu bazimenya 300000 personnes kwa tsunda bahano bolala zenyu bazijomuha imagine c'est pas facile
Wanropi ya haina mriabu hafanya hazi ya maisha haki hatumu. Hawa kanyumba ya haki njema hati ya konjilateri, hati ya frigo, hati ya jauze bati mankunku hizo. Wazi waha bati mazakamili za tuka wendeza jumu hizi. Pasuke pasuke. Harimwa segundo wanropi ya mrajoko roditena. Yardiani se nuvo ya maisha ya nyumeni. Mruyalinde ya wambeni mruyale. Sepa fasila. Allah sepa fasila. Yani sefri ya ni mfikiri besanga mnele wao. Gojo ujo utapeje mwia wakango neleo bufundi. Kanga mnele wao kayose pa fasilo wanadamu opia. Ukabu basi zenyu bazi menyehe maisha menyeha zendo. Aba mru nguli ndo ya saidu ambendo ya nabala mru haka ujimiliki. Haka na nyumba ya haki na mru mshena wana na gari na pia zimenyeha. Wanro pia ngondo wandisa zero. La ilaha illallah. Mnyezi mguna wanike subra ya watole zetabu ya wanike zakhiri. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ina nasalu لهم الخير والبركة هؤلاء الإخوة في لبنان الذين أصيبوا بالتفجيرات التي وقعت في المرفأ اللهم داوي مرضاهم نزم قبو نيسا أولو واد واشف مرضاهم وارحم موتاهم وساميه أوهافا اللهم داوي مرضاهم اللهم داوي مرضاهم اللهم إن هؤلاء جوع فاطعمهم عرات فقصهم حفات فحملهم نزم قبو جوا وطنبها نبولا لواني كبها نوالا يا رب العالمين جوا وطنبها نبولا لواني كبها نوالا يا رب العالمين غوجو ولو واد ونينك ونونو نملالا ونطبيب ونمطباء يا رب العالمين اللهم اللهم هؤلاء عرات فقصهم وتنم بانغوزوفا يا اومبن ريهولا ونينك وبولي يا رب العالمين وهرمنسيا ليبا اذا وغندرا يا رب العالمين غاسوا زمانا وزروه كارتسنا زوارندا كارتسنا مالي ونيكا كارتسنا نمنا يا وبشيه ولا كارتسنا بوسيبيليتي زو سيديا شازرو زهاتو زي سكيتيها زتابيها نزاوا غوندا شانغا سيرادي نير kudura ya hakubu mnyezi mungu. Mnyezi mungu wa saidi ya rabba alamina. Wa saidi ya watu wa harma zetabu. Ya rabba alamina. Ya dhal jalali wal ikram. Ya dhal tawli wal ina'am. Allahumma kullahum sanadan wa awunan. Allahumma kullahum sanadan wa awuna. Allahumma kullahum sanadan wa awuna. Allahumma kullahum sanadan wa awuna. Allahumma dawi mardahum. Allahumma dawi mardahum. Allahumma farraj humumahum. Wa nafis kurubahum. Wa qdi hawaijahum. Wa astur uyubahum. Wa farraj humumahum. Wa nafis kurubahum. Wa qdi jamia hawaijahum. Innaka ala kulli shay'in qadir. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام يا ذا الفضل والإحسان إنك على كل شيء قدير وألف بين قلوبنا سهلنا أمورنا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وتكفوا أبصين نغرنجيا وغرموا يتيموا يهاتو إذا بدير فاني زنسي هزينو إكا ونغرتمزيو أميزي وذلهج ritimizi omaha wa Kiislamu rinjie harimu nuve maha wa nyumeni rinjio harimu itasua ni ashura no mwezi wa Muharram izo pia ngarjuzi jua basa yo mwezi wa Muharram ubali ndrogo ndini yeze ndongoza ho mwezi wa Muharram ndini yeze ntikuruloni zo zune zabidi mri afanye ndini ye ashura ijawe yini bidi rifanye pia ngarjo jua ze dossier hizo ne ze ndongo hizo o wakati uno harimu dakika ncha shibano ngarjo jua ze habari hizo na rijuju se sonse pia handani rahani janji yo harimwe temu ngamjouni samihi au kanga bwanduwenji watungona mbiyo kabofundi ye kuja juwe kiswa ya himnamwa na mtiti komori ya zalo ya rengwa ya huziwa ye kuja juwe deba iyo manawe haini zivira uonza urijuli ze urambie ze njema ne zembi mwatungonu zise deba iyo au kaja na njatoa darasa ngabwanduwenu ziso kafundi kuja woneze video ne fijo mnamwa na mtiti ya zalo ya rengwa ya huziwa jawi ye desi iyo kuja releza ihatuari hazo bofundi amanzon reponde mna suala uo, alafunda reponde na suala la bili ranzi, ngere njo harumaze habari. Le suala ilo emana natu leleza, wala natu linjia, ye histuari ngio na konfli, gabonrabo Buhari. Alafura hamtu shida na jua eze nrabo ndazivi, eze kweli ndazivi. Ya kwa mifundi, wadini, ikata mbaga mna moto jana, wanwemva, ya violewa, au kangara joka moto ya neva ya violewa. Tena, jana, natufanye darasa, mna moto, komori, wanueva ya violewa. Ili mane na mwambia nukana nga mwanzo, organize usiku haraka. Jana, moto wanueva ya menyewa. Tena, jana,
Yonde manena muzisa ni Facebook. Rane janjo karumwe temu kana nga mwanzoro organize usiku wa dua. Tsinde usiku wa Ashura. Usiku wa Ashura yonga rachoka jerombe dua sonsi pia. Yoduwa jerombe za khairi sonsi pia usiku wa Ashura. Rdinga wano rachoka watole fatia ya hajete na usiku wa Ashura. Asianza rilo profite zenti mwenye tukufu, wananyesi rombeleze dua. Besho anga wenji wanambia ukawa hundu kabuli, sha mtu anza ndo zamba haba hama nzundu daza. Wenji wanjuliza bofuri hundu kabuli, mtu anza ndo hamba. Haba hama nzundu daza. Hunda ze kabuli, watudu njuliza ba hisekre, mtu anza ndo hamba kuhishe le goju. Mtu anza ndo hamba, hunda ze kabuli, watungoni njuliza. Bofuye fateja kabuli, mtu anza ndo mambia. Bango wenji haku, sa ushinda ndo wafumbeni wakati. Aizo, usukoro jokombe dua ya hatu sonsipi. Shange biduru organize usiku speciali, rjere kentse kelinu, riwombe dua. Bas, yo kartu jombele ya sisi, kartu omba maisha, wala marziki, wala wana, wala unono. Dua speciali ya mbao marubutu. Marubutu, we, ganzo mvoti o usiku nyinyi, tindame. Mimi nga mjodo vumbu wazensi mwenye tukufu, kanga rjere riwombe dua ya hatu sonsipia ya heri na baraka, sonsipia. Yendo njoo kazo kayo siku anshura tungoja jerombedu usukufale rombedu asonzi pia ngarjua tola wandu fatia wasatena njoko tola fatia za haja ndoheze sadaka njoko tola fatia haja shanga mwanzo sisi rishwazise usiku rivoti usiku ikasonzi pia rikubaliana nganzo rikubaliana mnasomba bofu na riwasikini bofu na riwarenti bofu ngwaju utubia bofu ah demani mtuhanza mrajani leo mwambie ufundi ufanye naye tuta amwanzo riwafikiane. Eko wenji wa voti watia GM ya hao neze komanteri wa voti ukabu funarifanya dua ngarufanya. Eni joguja taburi wafiki ya nasunzi pia. Na hivi lukari wafiki usiku rifanya dua ya marubutu. Ya marubutu nda ngaru, atashma. Atashmaje ya ufunga zehoso neze hao. Dawa de ma violor de zanfa. Haina ujota fikira ya nzea viole mwana ife direct. Reka wahi hafanya, reka kaja wahi, heni ujota fikira mwanzo endea, fanya shetendwa, rahaye jafanya na itohufa, yati wahi hafanya shetendwa. Ye mwanana sovehe, ye mruya timu. Ya yi paralizu, yamba marubutu, yani ngutu atashma. Inu atashma, inu yoto ufanya duwa spesa, ya uto ifunga, getungo ifunga. Dendi de hosoni ya le chose là le machine là qui faire n'importe quoi bloqué ngetsungo bloqué if azibareze wazife bas jusqu'à quand jusqu'à la vie bo faire bo kardazulu mono kardazulu karjamba de mri ya parofanya hale ya tubia no ikatubia infra de joanza fanya basa o wafanya hale mguna wasami watizifanya ina mndunge na madhambi. Shendo wa juanza wazifanya rasa. Narambe ukawala wafanya sazi hisa. Risari tabiha ze roho. Ritabiha ze roho kastiravi. Shanga rifungandora fanya duwa yuka. Hii ni ujuanza wazifanya. Zabarindi. Aukekari wono wararuwane. Risha ukakula pita lele marufu wabe wa wanru watanu mfukari. Wa warende. Ari watofaze wazi. Zito paralize. Ha? Warende wakanza renge mwana. Ha? Watorende ajek basike tufanya hazi tse. Basi haraba harajoda honi basi katufanya hazi masikini. Atemrumshenge ya mungu tabiwa, atemrumshenge ya mungu tabiwa. Hai, basi ya kawanruwa ishi ukawa tanu, sita, disi, zizi, zire muma paralizasyon, heduwa ya marubutu. Basi kabatu ujo subuta lawuzi. Wala lawuzi. Kabatu ujo subuta lawuzi, tsenambi mungu viole mwana. Hawakamru mungu jamba mungu viole, yende huo mahakama, yende ya lejezi. Mungu jamba mungu viole, hawakaka noneha. Example wa viole wana kujamba kabati mtoto mwanao ngondo ya viole mwana chawe abodeze fikra loni so kangu viole cha haungu mviole sheka parisi wangu jondo mahakama le Jesus haungu jofungwa ya tolo sheka ajuka ngo viole ngo ufo ke jafanya hazita ni mkalibaraka ata uje ufe mzee akutabache achachachachach ani feli mrukutabache ntsoenda na jitimizi ah ni mrungu choka mara hizo yonde fikira ikao rahani janji okarumwe temu. Rahani janjo harumwe suje, wona woneze habari za jana tena, ya ukangabu mru ya viole wa moto wa nuenva jana, izo zirdizi nti ya mvu, ukani muziseni, ukana, riwafikiane, ilirike radhi, sonse pia retunguwa usiku, ukarifanyedu wa yu ambo marbutu, shabunga nzori kaya suiri. Zabarindi nini fundi urilalika wa wanzori voti. Ilirujo upibiliye wanru waishie pia. Mratu namba kami njazi juu watende tikanza ni irendeje mwana tifu. Banuka mjanambia. Hea mwanzo. Ilimpartaje video.
Inu amane video yale wino. Inu amana tsimnika ni kamjo usoko soni mwamungu. Haina ulona hamu no wana na partage video yale wino. Ili waswili yedune oshoka. Eye, kabodua yanzo isoma. Ah, na mpartage video. Haina mreshoka. Eye, kabodua tsyo yanzo isoma. Nyimwazo ya hovio lowa na yenge yenduwa tiyo omuhimu mruwanzo ya vise mashamba ya ulaha. Handilo mruwanzo ya vise mazamo ya ulaha. Mtu atahawa atie mworo mashamba ya ulaha. Okay. Sabu watama mjo, kamunganzo wadunge mruda honi mramba, sabu vale nyumba yonga mwitaho ilia joji prepare. Hayuso, rahare jaso lazima ritini ya publicity eduwa rangu. Je, ilini mru ya ishiye, mpartaje video mtu ulizo ulangi, Naranzo rifanye dua, yeshele. Hei, di mana nzo itepe. Bili sabufu mpaka utu habari jowi. Yeshele riti jofanya nanga wasa watujua, wajua henda wafu. Wajua mba minjaka ujua, kama nanga wajua kawusa umadua. Sikanza nifanye mna mwana ni mangamizivani. Jeje fundi. Ah, imana yavo, ekamru asa hafuzi habari. Yavo homru tena. Yekena ukiri hunde solisyo. Iyo solisyo mpaka rili tena jerekensi riwombe dua tena. Iridi ideblokei ladu. Yo hama mga talakile, mpaka rjerdita na ribuwe lakile. Yeka hende la pitali, kabati la pitali ya jo henda yujue. Mba viyona juwe. Bufu, zamba kabati la pitali. Kabati la pitali. Au doktor, mhodari, ulo na sindano, au medikama, ujo shinda fanya taijue fanyazi. Jame! Natilwa siromu, natilwa malalao, jame ekaisa ifanyilwe marbutu ze fini. Yeso lisonziba, mpakari nitena rifanye dua, rilaluwe marbutu. Ba! Rifanye dua tena, rilaluwe, ijori nitene fanyazi. Wakato ngeto fanyazi? Sheka kardjarni rafanye dua ya he, ya yukana desaktive. Wakabano nga rifanyao aktive. Bloke. Karja fanya ye debloke. Basa po jame. Nende la pita la tabu bas. Maisha ye bas. Ngujodo tapala ye repshemeza. Ye wona ze khabari. Shakati nambano kufikira. Jodwa fanya mbano ngotena. Basa yifini. Hayuzo. Ya wone mana ranzori te publicity. Esheleye. Watu yoja wadori parabofu. Mfula nazi ngaro. Anaribeza rifanya. Aan. Karna ube za rifanya le mrudu. Wari debloke stu ya soyo. Mruna jondro shele. Nga manzun lahi. Rahara jafanya dua. Nibana kare amandu ani muzisoni. Nro rivotiri. Te publicity. Okay, enye. Karanzo rifanya dua. Haina mreishi ya roho itwani. Mpublicity video. Hakuyenye. Yedua nga ranzo rifanya. Shele mba tujama udwa jamba. Timenye lehema ya shabano. Na mparefundi ya bo rifanya dua. Rirendeja. Aan. Karna hifanya nakabula. Ngarjo umidza ranzi mru ya sufre. Jenamna wana wa sufre o. Ngarjo bula mru ya sufre ya bo ena 2 ans, 3 ans ranzi ya sufre hata. Ya juwe uka uviole wana tihinru. Ashele mratu jo jahande hapu sefa. Minu wanruka na mambe fundi ba fulana kanza viole mna mwana hula hatimu. Na mambe fundi riso medua ya deplo. Aan. Ngarjo umidza mru ya sufre ranzi. Heni mru wangamizo wana upi uviole wana uwamenyo imaesha. Umenyelo wane maesha utina fikira za ho wadadza hao no wababa hao wanaziwa na watiti wa watungo menye wara wanaume ra wanawashe ekawasa wa zingaro karno wa mbanga ringari sikino mru ya meziyo garjo mida mru ya sufre ranzi swafi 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 ya sufre hata swafi ngeru jerido amba nrungo za solusyo eshele watukufu garjo njia basa ugharimwa ye darasa tika hanzani mambieni emnasu ala uo mnyezi muna jeleke mwishiyandro mpartaje video haraka yinu tujuanze video yale umipartaje haku surutundele su ala na landa hilo haina mrealijue ujulizo wanzani ujulizeze fami ujulizo wanru haina mahala mwipartaje wanru wa ishiye alafuri voti wa usiku harimaza komantere nga mjojo mvoti wa usiku njide mjojo mvoti e usiku hindini ya bidi rifanye yedua hiyo na mto voti mamjo renga. Heni mru ya avu ujovota mjuangalia mvoti nsu hindrini. Usiku hindrini mwavoti owenji wajohu voti ngarudufa nye duwa hiyo. Ika mwafikiane. Ika mbaba funari rentiri wasikini ye wadore ndaje. Ah, yon ferahanyo. Hide mjua. Shamimi, minti naza usikini ya mimi. Ika nye njima mbaba fundina rentiri walinde uru wasikini mbabi rangalie bango wajotubia ndanyi. Shamimi. Owanruwa vyelo wanatiti na wamenyele yao emaisha huwana. Minti na pitiye mina ho. Mimi. Owanruwa violo wanaziwa na wasenka na sizana na nevana diza.
watusi kinia watoto waweze rogoza hauno watadza hauno wababa hau watimrumdu hazi kengu hadisiwe na enrongo watimrumbu hama pesa watimrumbu hamuhogo watimrumto wahazina jokenda unre hazi nruaji watimrumti na fitina mana ni mrumisha joka uhundra mruaji au ya mana ni mrumahu yonde maisha ya mwana se fitir yonde fitir hau ya ngamize direct c'est très dur yo dhiri swafi watukufu itsungwe mza haizo watukufu sati muzisanile suala na rendeleye uharimwa edarasa basa ngarinje uharimwa edarasa valanga bo suala la vili au kafundi arumwa edarasa tujuru mihanza na beze nrongo pia miti juhamba ayabahi au nambi hadithi basi ntambezi jirio au yuti darasa darasa nganzo nambi mgu izwe hamba mtume izwe hamba imasohaba nedini yeze ntu zinubo fundiri fange tama mjo uomwezo wa muharamu njia uunuge bidi mrafanya utukufu hayo hindi ya ashura inu jari fange izwe ndi darasa ijo kaujaba hazi dakika shami hanza ni yivumbu enrongo za sate enda libi dele suala na uzisa uka zenrongo za he mnamu anamuona weya video yisirikileo mimi fundi nsina ujuwani zambia raha haukangizo na konflibu wa haringa wonrabu zinji raha mpaka ni juwe everite demana boko ntunje deba ni hanza ni keso ili zenrongonti na ujwanji. Ngabonra boje, haukaze gurupungi zo mbili. Esheleba ni mtrawe deba, mtido yamba rahawa keso ili ranzi. Je, mruna keso ili ranzi mbratu jo unramadhambi. Idemana nzoni mwambie ni vanyo. Ngabonrawe debe mna mwana mtiti ukahuzi wajawa, na mtrawe deba iyo mti yambe, mti korije, mti ranzi. Na mwitrawe ye deba ije ukweli ranzi, rijuwe uwalona ze kweli. Hukami saraka tujua, ngeo na konflibo hari. Zabarindi, hukazi grupu zombili unarungu watu ngambeza hao. Ye grupu ya kemwana mshe mnamoto, waduza, uhao. Waduza, watungu hamba ukana, emwana hao, wamnika mrufundi walikoli. Dina mna wamba hao, ukawa mnika mrufundi walikoli, yende ya keenai, ya domlela, uhao. Alafungu amba wakana wala fundi hende hara wala fundi waliko haradari nga wala mna mwana hamita hamtia mwana alafu bandawe mwana haka muhamili wendo lapitali ya mzadzahi mwana msheha parwa mwana msheha jahafanya sizaria ni hazaya alafu ya mzadzamba mkwa nzwa wone mwana alafu ambile mwana hafu alavale mwana kajafa alafu are mwana tijihende hahuziwa hahulizwa mru wakatimilero alafu jau alafu waviri ena tijidweza tijijau alafu waviri jawa la fila famia hii mwana mshete na waradi wajangwa nzoe mwana, wajusa fijo, wende watahe mwana, wani kwe mwana. Alafu, idena mna weleza, umruka tuelewa. Raha umruka tuelewa. Idena mna ihadisiwe famia hii mwana mshete wamba. Vahe mwana mme hunu, haheola professor. Wongu amba wa tindeke liyo. Ye hindi tena. Ngu amba wa inrojukashe tindeke liyo. Ye hadisi ndo uka imna moto vahe wanundu ambao bao ye grupu ya bili ngwambao ye grupu ya mwana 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 tijao ye nyuma mba jwa ashe ye moto hamitiwa ni mrumroaji ewa alafu ngojuo wakahanza wa msitiri ye mwana bahaka na fiance tijije alafu fiance wahe nge faranta alafu yabu kwa jakanza wanruwa juwe ngojuo homjini ni zaibu alafu ngojuo wakana ujama ya nefami ya hola profesor alafu warinike mwana rimzinga rehula ya ilia rimsitiri ya zaye homjini na jau na sitara ya tijojulo hula hao na jau alafu rimzinga rata hajari paramza zahe hajaha zaya wala moto afu ambo kanabu renge mwana mwende mwamiyehe mahala yuhu ya tijohom jina tijojulo ke mwana hao mitiwa hazaya lafuri garde mwana lafurita hamruri mninka ya mwangali ya shakar jamuza ya mwana shari mnika mru ya mzinga remadama uhawa rambi ya iliri sitiri ya moto ya tijula homjini haizo wanuba mweleza we hadisi ena mneyo yabo ye hadisiri zombi ili mrungu toka ujuha moya la tekazete zombi ili zombi rekawa nundo wamba wokweli aboyo nziro aboyo moringi yohule ekawa nundo wamba izo kwele mwana hahuzi wa halati wa fanjao harengwa hamitiwa ni mrufuna jawa aboyo hatora ukabe komoringi yohule kakweli haya ekawa nundo wamba ndrabo wanundo wamba wokweli aboyo tsinyangu tena ekaba ke mruba hingurungu mna mwana hamitiwa hamto wa homjina mbe hambala hunrajika na mumrenga te mwana na mumlatsa iho na mfenjao yo eshelewa tsike mruhuno ajuana jawa na jawa pia yo hatora aizo yabuzo mbili nzuju owa lone haki dawa. Miti na uduwa ni njie mbratu amba fundi hakuize mbu. Sidame. Yonde mana mtoisha na mbedeba iyo. Gamonoze rezo sosio. Gamonoze video. Rungwa rungu wao. Gamzi wano. Sha. Ndotoka minga mtabiho. Wani wanauze video. Zabarindi. Heini walona haki. Ndotoka yotinjimu.
Reka wanundu walone haki ya mwana kweli wanikwaye wa mlele wa mrendeje mwana. Hata ya zaye ya rendeje wa sitiri hula baki hula hata ya huwa mru. Yuhatori. Eka wanundu wambe wa kweli ukaashe wa uha mrenge wa miti wa mfanjau wa renge mnamwana wa mhuzu jau wa lafuende hare kipere wa preja. Yuhatori. Abu zombili ngeno sokana. Dejanga si harimu hatori. Ekari wa sulidaraja hamandi yo abunga si harimu hatori. Mnyezi mgunari sitiri babu yeko moringi yo hule haswa. Ya weko moringi yo hule ekarisari wa sulidaraja ya wanaziwa na kana mwalata yuho na mwabe wanru yuho na mwahuza yuho abu yuho atuari ayuzo ya abu demana wakao mimi tina ujua ni njie deba iyo eshelewa nuzi sawo tujo mtahani banyo na mtawe deba mtidoi rongowa mratujo unramadhambi ya ukara hakar tujua eza kweli haukaye nga wako mfilibu hari ye wanu wa hemrumme wikaizo nrabu kwa jamite mwana uo shawa nikiwaye wa mlele mna mwana uwa tazaye wa msitiri yundu wanuna kweli Allah wala ye wanu wambao kanashe wa nikawola wala wa mrenge wa miti jawe ndu wanuna kweli Allah wala ye wanu wambao kaye mwana wa mhuzu eizo kweli Allah wala ye wanu wambao kwa jamhuza shawa mbilo wa mnike mru wa msitiri hula ndu wa kweli Allah wala eizo ntina ujua njie deba iyo demana ntujujua na yamba shamiha amba watoto wa violewa ukangarizwa nao ngasina uhakikifu kama tofula na violewa si uzamba liri la aniezi tendwa shei hadisi inu sina ujua ninje kaukamira hansu ujua owa ambao kweli ndawa owa hemrumendo ambao kweli ukawa ni kwa mwana wa mlele shawaja wakazwa ndrabo ukawondoa mita na izote ndrabo na izo ndrabo tudwa mita shawaka humsitiri Allah wala ye wanundu ambao kweli ukawa mnika wala wala Allah wala ntunula hizo madama ngabo konfli mnyezi mgwara mbiyo harumwe Qur'ani inja akumfasi kombina ba infatabayanu ika mjili wani nrongowo ngantumri ya zitunde nronrondro eshele mrati juakize mroaji hajo unrala wama mrati jamba wende ulona foti na balete sinde ulo na foti. Mrojamba wa inde ya mita na balai wala tindaye. Ayuzo ya wana ritrawe, ya hadisi iyo, wantu kufuwa hee erdarasa, ya hadisi iyo na ritrawe randi, hata ijube nuha ukweli wa hazo ba kartujwe zilobu hari, kartujwe wambe ukweli ndawabi, kartujwe wambe unrabu ndawabi, na ritrawe hadisi iyo, bekanga muona wa rumwa zero zese sumra uzisiwa, iwo unu hadamba, Allah wala mtujwe bahari, wanu watungu hamba, wanu wamba, mruguto na fulubu hari, mruka tujwe eza kweli. Watukufu wa kheri wa imani na rinjie ugharimwa darasa ya hatu ya leo ya husu zensihu nitukufu zinu ikao ngarjoka utimizi omwezi mtukufu wa Dhulhijja rinjie harimwa omwezi mtukufu wa mbwao Rajab omwezi mtukufu wa mbwao Muharram.